siku ambayo imeambatana na tukio kubwa la michuano mikubwa barani Afrika kwa upande wa klabu. Na ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya awali, na mabingwa wa Tanzania Simba wakiwa katika ardhi nyumbani dimba la Benjamin Mkapa kuwakaribisha mabingwa wa Nigeria Plateau United kutoka kule J Town Jos Plateau State Nigeria. Akipo pia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji sambamba na mgeni rasmi wa mchezo leo naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson Mwansasu. Pia mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana, lakini kwenye msafara wa mamba waliopo nao pia wapo mashabiki ambao wamejitokeza hapa wakijinasibisha na rangi za jezi zao kwamba wanakuja kuisupport Plateau United, ligi ya mabingwa Afrika ambayo inakutanisha mabingwa wa nchi mbalimbali katika bara hili. Na waamuzi wa mchezo leo kiwa tayari kabisa kwa ajili ya kutathmini sheria 17 za mchezo wa kabumbu, wakati Simba wakiwa na faida ya ushindi wa ugenini wa bao moja kwa bila, bao la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C. Na ikionekana kabisa kwamba Charles Henlong amekwenda kuchukua kitambaa chake cha unahodha na jezi yake nambari 11 baada ya kukosekana katika mchezo uliopita, kwa maana mchezo wa kwanza, wakati Simba wakiingia na kikosi ambacho unaweza kusema ni kila kile ambacho kilicheza mchezo uliopita, isipokuwa Mzamiru Yasin Said ambaye aliingia kutoka bench kuchukua nafasi ya Josh Onyango. Na ukiangalia kwa upande wa Plateau United mabadiliko ni machache, ikiwemo kuingia kwa Charles Henlong ambaye ameanza kwenye kikosi cha leo akichukua kitambaa pia cha unahodha, lakini pia kuwepo kwa winga Ibrahim Buhari leo hii ameanza dhidi ya vijana wa kocha Sven Van der Broek. Antonio Guayo ambaye ndio anasimama katikati. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio zinaanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya awali mkondo wa pili, Simba dhidi ya Plateau United Nigeria. Imechezeka madhambi ni free kick. Wamekushanza haraka haraka. Si kitu cha kushangaza kuona wanaharaka hivi Plateau United. Msaada wa madaktari. Kwa anaondoka akakutana na konga lile. Lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba kufanywa madhambi na aliuchukua mpira ki sahihi zaidi. Shumari Kapombe ametanga vizuri sana. Hassan Dilunga akijaribu kuweka pasi na kwa Shumari Salum Kapombe. Atamwaga maji weka mpira moja ndani huko anakwenda kupaka mafuta mlinda mlango. Bado anaondoka sasa katika hatari. Luis Jose Mixon Konde Boy amemzungusha mtu. Oh! Mpira ule nje ni kona. Safari hii amekaa imara. Haya, Clatous Chama. Mabruse kwa Jonas Gerard Mkude. Kwenda nje ni goal kick. Ameweka pembeni kwa Shomari Salum Kapombe kwa cross moja ndani huku. Kwa mpira kwenda nje. Pasi ya Clatous Chota Chama kwa Shomari Kapombe. Wanajaribu kuwafungua kwa upande wa kulia na kupeleka mbele huku anapambana Hassan Dilunga. John Rafael Boko ameutenga. Mzamiru Yasin shuti na kwenda nje na kwa goli. Nini alikiwaza? Boko aliuacha vizuri akaenda na akili ya mlinzi. Lakini inside ambayo alikuwa na switch ule mpira, Mzamiru Yasin akaukuta ameenda kusalimia mawingu. Ana kwenda kuangaliwa zaidi. Kiatu pia kina shida. Anakwenda kubadilisha viatu vyake vile. Konde Boy yule Luis Jose Mixon. Pembeni kwa John Rafael Boko offside. Alivyokuwa na wahesabu na kuelekea kule, lakini tayari Boko movement yake aliyoifanya kwenye space alikuwa amejenga kibanda na mwamuzi nambari moja akamsaidia vyema mwamuzi wakati anatembea naye popote anapokwenda. Nafasi kwa Simba sasa. Ahmed Hussein Zimbwe Junior jaribu kugeuka upande wa pili. Zimbwe Luis Mixon Zamiru Yasin echa pasi ile kwa Jonas Gerard Mkude akibadili upande pembeni kwa Hassan Saleh Dilunga. Nice control. Shomari Salum Kapombe. Zamiru amechelewa, lakini bado kuchelewa akujamfanya shindwa kumiliki kabumbu ile. Mawasiliano yamekuwa mabovu. Wamechukua umiliki wa mpira safely Simba Sports Club. Tafsiri yao ni kwamba wanafanyiwa madhambi, lakini ukitazama ilikuwa ni patashika ile kati ya Mkude
Abdulrahman. Abdulrahman Bashir. Hebu kuondoka Isandala weka pasi moja ndefu mbele huku. Abdulrahman Bashir. Nafasi nzuri kwa Plateau United weka mpira moja ndani na kamata Aishi Maruru anamtoka. Bado tena. Anaondosha Hassan Dilunga. Maridadi sana ile. Wakichukua miliki wa mali. Huku pinya cross moja ndani huku chezo kwa kichwa ile. Nipesi sana kwa mlinda mlango Aishi Salum Manula. Ile kwa Aishi Salum Manula. Alimwaga maji wenzake wacheze kama kambale. Lakini kichwa kile kimeelea na inakuwa mboga kwa Aishi Salum Manula. Back pass kwa Mkude. Abel Hussein Sipo Junior kapita kwenye ndani huko. Ni kuelekeza Plateau United tena. Kipande cha mtu kiko chini. Baba wao. Unga. Maji yanazidi unga. Anaomba msaada. Yuko chini. Wanakuja, wanakuja upande wake. Ukiwaangalia ni wadogo wadogo. Luis Jose Mixon pamoja na Mohamed Hussein wanamwambia tulia, bado tunakuja. Ni kama wa Vietnam hivi. Hadi picha linaisha, maandishi yanapanda, lakini bado wanakuja. Wanawataka mateka wao, wanatafuta mlichoficha. Simba wanakuja. Mohamed Hussein, obstruction. Ni fiki faida kwa Simba. Katika lineup ambayo imetoka official ilikuwa ikionyesha kwamba Ibrahim Baba Wo ameanza upande wa kulia kama alivyoanza katika mchezo uliopita, lakini namuona Wasiu nga ile mianya. Wasiu kwa Aba Omar. Aba amecheza mlinda mlango Aishi Salum Manula kupata dhorba kidogo. Picha marejeo itatukumbusha alireceive vizuri, akampisha, akaachia mkwaju akiwa peke yake, wakati Manula ana udhibiti ule mpira kwenye eneo lake. Labda wakati ameruka vile alivotua, amestua nyonga au kuna mahala fulani hivyo amepatikisa. Luis Jose Mixon kama kawaida yake huwa mchezo hauishi bila kufanya jambo. Nice control hii ilikuwa kutoka kwa HD Hassan Dilunga. Tazama kizunguzungu cha basikeli hicho kutoka kwa Konde Boy. Chama kama transit inaweza kukufanya uhisi kwamba mchezo wa soka ni kitu rahisi sana. Haya. Hivi ni vitu vya Mwamba Lusaka, lakini hiki ni kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbo Junior Kefe. Hebu kupinduka pale mbele ya John Raphael Boko, mamuzi anasema kabumbu iendelee. John Boko katika nafasi nzuri kwa Simba. Weka mpira mmoja ndani huko. Luis Jose Mixon, Konde Boy. Luis Mixon! Amecheza mlinda mlango na akienda kuwaka kweli kweli Adam Abubakar. Akiona kabisa kwamba wanafanya mzaha na Andrew Kefe yuko chini. Alienda chini, John akachukua advantage. Akatengeneza nafasi ambayo ilionekana kuwa ngumu. Luis akairejesha kwenye hatari. Near post alipo pale pale goalkeeper on target, lakini kipa anakunjua mbavu na kuipaka mafuta. Ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakucheza kabisa mchezo wa kwanza. Dakika ya 42 na mwamuzi anamwambia hii ni free kick. Alienda kwenye udhibiti wakati anajiseti vile. Akajikuta ameenda kufanya na madhambi. Mpira ulikuwa kwenye nafasi yake. Mwiza samani foul. Amechesewa ndivyo sivyo. Aliondoka na mpira ule. Lakini katikati ya watu wawili. La Mkapa. Jaribu kuweka mpira moja ndani kwa anacheza Sechi Pascal Wawa. Mwiza asema haitoki namna hiyo. Na Mkule ashashinda pia mchezo wake wa mkondo wa pili mabao mawili kwa bila. Kwa hiyo kashatangulia na msubiri anayekuja. Luis Jose Mixon, Konde Boy tenga mpira ule kwa klabu Chama. Mwamuzi anasema ni kona. Alikwenda chini baada ya kupiga mpira ule Luis Jose Mixon. Aliambaka mpunguza wa kwanza akaiseti kwenye nafasi, lakini Chama alikuwa mbali. Huyu ndio Jose Luis Mixon. Mwili mdogo lakini akili kubwa kama nyumba. Kushaanza kwa Clatous Chota Chama. Mwamba Lusaka jaribu kumtikisa mtu. Tenga pasi ile kwa John. Yule ni Jonas Mkude. Clatous Chama kwenda nje ni goli. Mpira ambao ulionekana kuwa ni mgumu akamtikisa, ikaonekana kuwa ngumu akapita nayo kwenye box. Akanyanyua macho kama tai, lakini Kevin yake. Dakika 45 za kipindi cha kwanza
zinakamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Naam, kabumbu ikiwa inaanza kwa kipindi cha pili katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya awali mkondo wa pili, Simba dhidi ya Plateau United, matokeo yakiwa ni bila kwa bila. Nimu kufanya shambulizi vijana Plateau United, weka mpira mmoja mbele huku, nafasi kwao, Abrahman anaondosha mpira ule Hamer Hussein. Siji Pascal wao anayakipiga mpira mmoja kwa Luis Tio Samixon, unadhibitiwa katikati. Chiza mpira ambao unakuwa ni chakula kwa mlinda mlango Aishi Manula. Dennis Nia anauchucha mmoja mrefu huku, Shomari Salum Kapombe akitaka kugeuka mbele yake, mamuzi anasema umecheza foul Shomari Kapombe, na ni free kick kuelekezwa Simba. Alisifu vizuri Shomari, akaiweka kwa kisigino, akakaa njiani Shomari. Kilichomhukumu ni mikono ambayo aliitumia. Bunge lao litaamua, ameanza fupi, mpango imetibuliwa ile. Ngoja tuone Wasa kushaurusha ndani huku, anakwenda juu, Aishi Manula anaupangua. Mwamuzi anasema umechezewa foul, Aishi Manula. Ni free kick kuelekezwa Plateau United. Clatous Chota Chama nyunyiza mpira mmoja mzuri kwa John Raphael Boko, lakini tayari walishafanya madhambi. Usiwa pigo mrefu, wakati Shomari ana useti ule na kifua, akajikuta mkono wa John Boko una useti vizuri kuka Ochechi. Pango imetibuliwa ile, lakini bado anayo mali. Mwamuzi anasema foul. Kapishana. Ile ni foul. Ya, alikosa mpira. Ile ni foul. Kawa ni dangerous play, alipandisha kamkuta Mzamiru Yasin. Kucha kwamba yeye ndio anaugumia, analia zaidi pale chini. Atakuwa na option ya kuanza fupi. Ilunga mmoja cheza ndani huku. Cheza kwa kichwa moto nje, ni kona doto. Huku cheza kona kukev ndani huku. Inacheza tena kile, inakuwa ni rahisi kwa mlinda mlango Adam Abubakar. Kwa kichwa. Kioni pasi kwa Luis Jose Emickson. Ameshawatia watu wawili vizunguzungu, anaondoka na kijiji na mwenyekiti wake, mjumbe wa serikali za mitaa pia. Anaondoka na mwingine, huyu sijui ni nani sasa. Amechukua mpaka mbunge wa jimbo. Ametengewa tena Luis Jose Emickson. Amekwenda chini, mwamuzi anasema ni kona. Luis Jose Emickson, ufundi wake si wa kudoubt. Hapa alikwenda kuchukua kijiji kizima. Kama anawapeleka kwenye kikao hivi cha kamati ya hesabu ama ya ugavi na manunuzi. Tenga pasi kwa Clatous Chama, afakaenda kaiomba tena mwenyewe kwa mtu kati ile. Wanatambua ukatari wake, na ndio maana hata udhibiti wake pia wanafanya wawili wawili. Mpira mrefu mbele, wanacheza John Raphael Boko, na pasi kwa Hassan Dilunga. Dilunga Hassan, bado tena anakamata mlinda mlango Adam Abubakar. Wote ya upande wa kulia, baada ya kuslash ule mpira umeanguka kwenye eneo lake, akimtazama mlinda mlango Hassan Dilunga. Nya amesogea, Dilunga akajisetia, lakini namna ambavyo alikuwa amepiga, kipa alikuwa amemuibia na tayari ameshaona ni wapi naweza nikacheza. Dunia sasa amepitia Luis Jose Emickson, amechezewa madhambi na Issa Ali Ndala. Uvumilivu unamshinda mwamuzi, anatoa kadi ya njano kwa Issa Ndala wa Plateau United kwenda kucheza madhambi kwa Luis Jose Emickson. Kadi ya njano ya pili kwa Plateau United. Kibao kinamuita katika bench Hassan Dilunga. HD ya mwisho kwenye mchezo huu, na ni nafasi ya Bernard Morrison, na sasa yuko mitaa ya Msimbazi kali yako kwenda kunyanyua mguu ile Clatous Chota Chama kwa Issa Ndala, ambaye Akila Jidime akiingia kutoa nafasi ya Abdurrahman Bashir. Gabriel Wasa kama kawaida yake kwenda kujivuta kwa mpira mmoja ndani huku, Wasiu John anapitiwa mpira na Clatous, anajaribu kuondoka mwenyewe Issa Ndala. Tenga pasi moja nzuri sana ile, piga shuti moja na finya ule mtu, anagaragaza mwingine chini huku. Chuya zinakuwa nyingi kuliko mchele kwa vijana wa Plateau United.
wali wote unaharibika unaondoka na mali za Simba Sports Club. Bernard Morrison wakili msomi ajeta kwanza, shughuli imekuwa ni nzito mno, na hii ni nafasi bora kabisa mbali itengeneza Isandala, lakini unaangalia manjonjo alioletwa na Akila Jesse Jidima. Akila amepunguza wa kwanza na msubiri wa pili, avusha mpira mbele kule kumtafuta Luis Jose Mixon. Mixon switching pasi safi ile, touch ya kwanza kwenye penalty box, anamtingisha mtu mmoja, anajaribu kutaka kukevu kutafuta nguzo ya pili, Jose Luis Mixon, lakini inaenda nje, mpira unakosa macho, lakini namna ambavyo aliingia ni hatari zaidi bwana mdogo huyu. John Wasio amepita Bernard Morrison, ameondoka na mali ile, mwamuzi anamwambia umechezea foul. Bernard Morrison ni faida kwa Simba, ameingia kwa upande wa Plateau United akichukua nafasi ya mlinzi wakati Andrew Kefe. Oh, what a play! Huyo ni Bernard Morrison. Kio Klandu Chama. Bernard Morrison sasa. Bernard Morrison! Umemshinda mlinda mlango na kupeleka nje. Na utambaliza mpira ule kupiga kona nje ya 18. Ude! Goalkeeper. Akiondoka na mali yake taratibu. Luis Mixon amepambana bado. Mwamuzi anasema ni foul. Na upati kigumizi kusema kama ni miongoni mwa wachezaji bora mno waliokuwa na ufundi mguuni, na kasi yake imekuwa ni silaha kubwa kwake, kwa kicha kwamba anakuwa bora na anakuwa ni hatari kwa mpinzani. Ameisafirisha pasi pembeni kule kwa Konde Boy Luis Jose Mixon, ameunawa. Amekataa kikoi kwa mkono. Akaenda kukataa. Mwamuzi akamwambia hapana, hivi hivyo. Ukiekewa futi kubali kupimwa ili kanzu hiyo na kipimo chako isipwae wala isikubane. Mlinzi wa kushoto Gabriel Liwasa ana shughuli kweli kweli. Alikataa dhahiri shairi kwamba hapana, ni kama amegadi hivi kwenye basketball. Chris Nixon amekusha weka ndani huko anacheza na kutoa nje. Dennis Nia. Kwa mpira moja kwa John Boko, offside. Alienda akarudi ikapigwa pasi ikamkuta kwenye eneo la kuotea, na mwamuzi msaidizi akawa makini kuamua. Wanakwenda Plateau United, piga shoti la mbali kule kwenda nje. State Nigeria aliondoka na kijiji nje ya 18 akakunjua msuli yule. Bernard Morrison ameondoka wa kwanza wa pili. Bernard Morrison bado anachezea foul. Hii ndio faida ya Bernard Morrison. Ukokotaji wake wa mpira ni mawili, aidha umwachie apite ama umchezee foul, izae faida kwa Simba. Aliondoka na uwezo wa kucontrol, ana dribbling yake ni ya kuweza kuzuia ama kuugadi mpira. Kwa hiyo uweza uchukue mali ama umfanyie madhambi. Alikuwa anaondoka na kijiji, lakini Gobe baba la baba akasema uwezi kwenda hapa. Niweza nitumie mwili na kitambi changu katika safu ya ushambuliaji, akiwa kwenye kiwango bora katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Coastal Union. Akiacha nafasi kwa MK14 Medi Kagere wakati dakika mbili zikiwa zimeongezwa, dhidi ya watu wawili wameondoka na mali ile. Bernard Morrison kwenda kucheza mwili wa mtu na ni foul. Dakika alizoingia kuwa ni chache, aiharamishi yeye kuonyeshwa kadi ya njano baada ya kucheza madhambi. Kwenda kucheza madhambi, aliokosa mpira akacheza mwili wa mtu. Wakimed Hussein Zimbwe Junior kwa Bernard Morrison, pasi kutoka kuwekwa kwa Mohamed Hussein lakini imekataa. Wakiondoka na mali sasa vijana wa Plateau United, piga pasi moja mpenyeza nafasi kwa Plateau, unakwenda nje kwa nafasi ambayo amepoteza. Yalikuwa ni makosa aliyofanywa na Bernard Morrison. Innocent akapiga through ball kwenye msitu wa walinzi wa Simba, ikamkuta mshambuliaji kwenye nafasi nzuri nje ya 18, akanyanyua macho akamwibia Aishi. Ni mpira ambao ulikuwa unaenda taratibu. Aishi Manula atapata clean sheet katika mchezo huu ikisha hivi, lakini kadi ya njano nayo pia imemhusu. Dakika ya 90 ya mchezo huu. Tulia Axon anauliza kwa nini, imekuwaje? Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Aishi anachelewesha muda, na ndicho ambacho amemhukumu kwa kumpa ama kumuonya kadi ya njano kwa kile kilichotokea pale. Kabumbu inamalizika.
kufanyika katika uwanja Benjamin Mkapa. Mabingwa wa Tanzania Simba wanasonga mbele katika raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika. Aishi Salum Manula akiwa na clean sheets mbili katika michezo miwili. Sergei Pascal wao akifanya kazi hadi katika safu ya ulinzi. Bila shaka roho yake iko safi kabisa Mohamed Daujmo. Lakini hali ni tofauti sana kwa benchi la ufundi la Plateau United. Fair play. Ungwana ukiwa unatawala. Lakini kwa mashabiki ni furaha isiyo kwa mfano kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Sven van der Broek akipeleka Simba katika hatua ya raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Hatua ambayo ilishindikana msimu uliopita wakiondoshwa Simba katika raundi kama hii ya awali dhidi ya UD Songo. Lakini walichokifanya UD Songo wameshindwa kukifanya Plateau United. Full time Copa Stadium. Simba Sports Club 0 Plateau United 0. Moja bila on aggregate. Faida kwa mabingwa Simba wakisonga mbele kunako raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika.